Yani umeamua tu kuacha hivyo. Yeye huyu ni brother wangu. Tunaitananga bro. Si wewe ni brother wangu. Tunashakuwa brother yako. Like seriously. Yake namuitanga bro. Hakuna anga kitu tunakuwa nayo. Mimi ni brother. Si ndio huyu. Aisha undanganyi. Ah, asikudanganyi. Huyu ni nani? Kama huyu ni brother wangu. Iti, ya dunia ni hapa hapa. Iti. Huyo ni brother wangu, sinakwambia. Namuitanga bro. Lakini namuitanga bro, imagine. Hakuna shida. Hakuna shida. No problem. Sisi venye tu mnalelewa na mtu. I got you, baby. No problem. All right. Hey, excuse me. Naweza kuongea? You can leave. So, I'll see you.